na kwamba ni shabaha yao halisi kumtumikia Kristo kwa utiifu pamoja na ndugu zao. Mbele za kanisa la Kristo na katika jina la Mungu naupokea ushuhuda wako na kulikubali ombi lako. Tusimame sisi sote tafadhali. Tuombe. Bwana Mungu mpaji wa mambo yote mema, wa Roho wako Mtakatifu umeamua daraja mbalimbali wa kutumikia katika kanisa lako. Waangalie kwa rehema zako watumishi wako hawa wanaojitoa upya sasa kwa kazi yako, wajaze ile kweli ya uaminifu na unyenyekevu katika daraja hili. Jina lako lipate kutukuzwa na kanisa lako lijengwe kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tuketi tafadhali. Ninawaulizeni ninyi makasisi, unathibitisha wito wako na kwamba unajitoa tena kwa moyo wako wote kutumikia na kutumiwa katika utumishi wa Kristo na kanisa lake? Unayakubali maandiko matakatifu na zaidi ya hayo neno la uzima, yani Yesu Kristo Bwana wetu, kwamba ndiye amfunuaye kweli Mungu na mapenzi yake kwa wanadamu? Je, unathibitisha kwamba ni shabaha yako na nia yako kufuata ufunuo huu kuwa kiini cha mafundisho yako? Unathibitisha ahadi yako kwamba utafanya kazi pamoja na watumishi wako kwa uaminifu, kwa kufuata kanuni za katiba ya Moravia? Mchungaji Alfred Mkondia. Alfred, na kuwekea mikono uwe kasisi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru uso wake na kufariji. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Yesu, amen. Mchungaji Ambokile Kapusi. Ambokile, nakuwekea mikono uwe kasisi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufariji. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Yesu, amen. Mchungaji Amos Shupa. Yule. Amos, nakuwekea mikono uwe kasisi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Baba, na Mwana, na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Amen. Mchungaji Bryson Mapashe. Bryson, nakuwekea mikono uwe kasisi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Yesu. Amen. Mchungaji Josefu Masele. Josefu Masile.
Joseph, nakuwekea mikono uwe kasisi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie uso wake na kufariji. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Amen. Mchungaji Msangalufu Katule. Msangalufu, nakuwekea mikono uwe kasisi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Amen. Mchungaji Philemon Sifukwe. Philemon, nakuwekea mikono uwe kasisi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Amen. Mchungaji Tito Sibe. Tito, nakuwekea mikono uwe kasisi katika kanisa la Mungu. Kwa jina la Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Amen. Yeah!